Even the boy, Vanis Kagari Souza, we taking over another day, another reaction. You know what? Come with Vanis Kaka. Katika video reaction, all the way. You know what I say? All the way from 254 Kenya, kama Kenya. All the way from Kenya, Nairobi 047, Kanairo. Unyamwezi mwingi tu. It's all about Mandy, kama Mandy. It's all about Breeder LW. Na mse kinyamwezi kabisa. Anaitwa Bazenga Dadi. Au sio? Pamoja na ndovu ni kuu. Au ndovu kuu. Umo umo tu tunaishi. Dude ni tuwa Sirudi Home Remix. Kuna watu wame DM kibao kanambia Viva the Boy Vanis Kagari Souza. Ebu ishinalu ligimbo tuangale kwenye nyamwezi gani mzee. Viva the Boy, I told you, another day, another reaction. It's all about review. It's all about reaction. Make sure to subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwenye alama kengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat za Vanis Kaka. Ni DM na mbio Viva the Boy Vanis Kaka ni Soda Blast Pop. You know what I'm saying? Mandy kama Mandy, Breeder LW, Ndovu Kuu Flani, Kinyamwezi, Sirudi Home. You know boy, Ray go. Brida, nakubali. Eti, sirudi home. Nataka nisikie nyimbo na usunini mzee. Kuna kwa mwuri wangu. Mwuri. Sindiyo. Kuna nukutekia. Kuna sisi yangu, jo. Kuna nikiwa mjinga, sindiyo? Ama? Shidako inakuanga wapi wewe? Ni leo kuna. Mwana wangu na mana kashikwa na demu wake. Kwa usiyo, demu ataki mchizi ya toke. Da, no makweli mzee. Kuna kwa mwuri wangu. Mwuri. Sindiyo. Kuna nukutekia. Kuni sisi yangu jo. Kuna nikiwa mjinga, sindiyo? Ama? Mchizi wake tu. Ni leo kuna kaji. Ndovu kuu huyo. Jipa. Pamela. Eh, umeza msikizia. Ala. Shere. Eti shere, I like it. Au kimenuka. Yeah. Sirudi home. Parui. Kabaya. Kume ndo mbani kwenye ndo uyu hapa mzee, kinyamwezi kabisa. Ukini cheki hivi ni na shida kama so. Kwa flow huwezi ban juju vile kume chrome. After kulegalize na safisha na cologne. Nilipoteza kiso. After kulegalize na safisha na? Le kume chrome. After kulegalize na safisha na cologne. Nilipoteza kiso siyezi rudi home. Siyezi rudi. Eti nilipoteza kiso siwezi rudi home mzee, kinyamwezi kabisa. Na safisha na cologne. Nilipoteza kiso siwezi rudi home. Siyezi rudi home. Siyezi rudi home. Nilipoteza kiso siwezi rudi home. Siwezi rudi home. Siwezi rudi home. After kulegalize na safisha na cologne. Niko na allergy ya stories za udu. Anakuambia niko na allergy na stories za udu mzee. Kinyamwezi kabisa. Legalize na safisha na cologne. Niko na allergy ya stories za udu. Nandula si ni mbichi usinikanyage mguu. Sherehe ni. Anakuambia nandula si ni mbichi so usinikanyage mguu. Ndula sio mbichi, mbichi najua kitu kilicholoa. Au anamaanisha ndula yake mpya mzee. Hapo sijapata. Inawezekana ni slang ya mtaa kuita ndula iko mbichi. Maybe mbichi anamaanisha kitu kipya. Najua mbichi ni kitu ambacho kimeloa au sio bwana? Au kitu ambacho kiko raw ndo kibichi. Kwa hiyo yeye anamaanisha maybe new. I don't know. Drop a comment below kwa sababu ndula bado ni mbichi usilikanyage na mguu. Siwezi rudi home after kulegalize na safisha na cologne. Niko na allergy ya stories za udu. Ndula si ni mbichi usinikanyage mguu. Sherehe nilipenda sim card ikiwa you. Sahina kimbizanga makeg na nusu. Kwanza napenda form ikiweza alafu sosi kwenye meza kuzitoka toka chini hadi juu. Nikikuwekelea uta. Nimependa flow zake mzee. By the way, ni first time kumsikia mwanadada Mandy hapo kinyama kabisa. Nimependa the way inavyo flow. Teleza behavior kwa impreza akikesha sintaumwa na miguu. Simjui jina but tunadarana tu kwa kona. Vile na slow wine mina akwambia mjui jina but tunadala tu kwa kona. You know what? Na miguu. Simjui jina but tunadarana tu kwa kona. Vile na slow wine mina sikia yo bakora. Excuse me. Anakwambia vile na slow wine. Anakwambia na slow wine au sio bwana? Eh, anasikilizia tu bakora mzee. You know what? Tunadarana tu kwa kona.
slow wine mina skia yo bakora excuse nasikia tu yani dada mzee ana slow wine flani afa anasikilizia bakola labda inamgusagusa nini humo tu I like it na tuna darana tu kwa kona ile slow wine nasikia yo bakola excuse me sir knowing me is a nona kama riba ni ganji basi ndio nitabonga niseme nisi kama riba ni ganji basi ndio nitabonga za nona kama riba ni ganji basi ndio nitabonga niseme nisiseme sema niseme nisiseme sema nikitaka niseme nisi niseme sema niseme I like it dude kijambo sana kasi nipewe na nikilewa sinilewe anakwambia nikitaka sinipewe afa anambia pewa na nikilewa sinilewe watu lewa tukani kitu gani wewe niseme nisiseme sema niseme nisiseme sema nikitaka sinipewe pewa nikilewa sinilewe welewa cheki hivi nina shida kama so kwa flow huwezi banja tu vile kume chrome after kulegalize na safisha na kolo nilipocheza kiso siwezi rudi home siwezi rudi home so it's all about siwezi I mean sirudi home remix au sio bwana kwa vile amepocheza kiso hawezi rudi home leo atakula bata lake mwanzo mwisho tufefora kuambia sherehe au sio siwezi rudi home nilipocheza kiso siwezi rudi home siwezi rudi home siwezi rudi home after kulegalize na safisha na kolo Alito Bazenga the D breeder LW mzee breeder really cool wizard kinyabu kabisa bado ana utata na demu wake mzee Pamela ni nani unasema mshikaji wako kimpango upi yani tupe maneno mwanetu kijani sisi rudi bila gala kona booty squeeze hapa mjini mapinjiwa kwa kwanduthi Joseph anakuambia squeeze hapa mjini mapinjiwa kwa kwanduthi nilikuwa nakumbuka mapinji for the first time nilikuwa nimesikia katika nyimbo ya wa kardinali roneno mapinji fulani hivi kume mapinji mzee mama pickpocket wale mama wa jamaa wana wazowafokoaji mzee kwa hiyo wako kwa nduthi it's all about kwenye boda fulani hivi au sio kinyamwezi kabisa it's all about 254 kinyamwezi msikie wanangu hawezi rudi kwa keja kirahisi tu hivi haiwezekani rudi home after kulegalize okay. Safishana kolo let's go kijani sisi rudi bila gala kona booty squeeze hapa mjini mapinji wako kwa nduthi Josephine Hills koko kwenye kuna vumbi na Josephine Hills koko kwenye kuna vumbi mjini mapinji wako kwa nduthi Josephine Hills koko kwenye kuna vumbi na mwitanga su but yupenda kuitwa Suzi na china mwitanga su but yupenda anapenda kuitwa Suzi flani eh bwana koko kwenye kuna vumbi na mwitanga su but yupenda kuitwa Suzi na exile nimepigana tangu juzi beti taza chujo tadani zina jacuzzi mbona tu vile zi uhos ma sleepover dunda kai imeshika kuna komreda kosoba mziki ni ache kesho niko show nitarudi gambling Man. By the way, ni really cool wizard, you know, I'm still sound, ni breeder LW. Kakuna komreda kosoba, mziki ni achekesho ni koshonta rudi gambling. Kanko wabling, sipendangi atama cuddling. Anasema kani ko wabling, sipendangi atama tabling, you know what I'm saying? Shoni koshonta rudi gambling. Kanko wabling, sipendangi atama cuddling. Cuddling, you know what I'm saying? Shoni koshonta rudi gambling. Kanko wabling, sipendangi atama cuddling. Anasema jindo fanya akuwe bubbly. Baby girl utawezana na nice something anasema jini ndo mfanya we anasema jini ndo mfanya akuwe bubbly baby girl utawezana na nice something nina kichoki na kikosi sikosi juu ya moshi mimi nafukuza covid sirudi anakumbia juu ya moshi anafukuza covid flani kina kikosi sikosi juu ya moshi mimi nafukuza covid sirudi home jota budango ko off tabia mbaya nilingiza mboch ukinicheki hivi nina shida kama Hiyo unafua banjo tu vile kumecro anakuambia sirudi home hata budangu iko off flani I like it sirudi home jota budangu iko off I like it mbaya nilingiza mbocho ukinicheki hivi na shida kama so flow huwezi banjo tu vile kumecro after kulegalize na safisha na kolon nilipocheza kiso siwezi rudi home siwezi rudi home siwezi rudi home so niko excited sana kumsikia ndovu kuu mzee naye anapitaje mkati nilipocheza kiso So siyezi rudi home, siyezi rudi home, siyezi rudi home After kulegalize na safisha na kolo Let's go I like you nini yake, intro yake Ndovu ni kuhu
Akia turudi nyumbani. Your mama is my mama. Hii maisha sini funny. Ana kumbia tia turudi nyumbani mzee. Your mama is my mama. Hii maisha yu ya kufani sana mzee. Akia turudi nyumbani. Your mama is my mama. Hii maisha sini funny. Utashikwa na kiwaru demia kwa kinitahani. Kuna mteka na Subaru. Utashikwa na kiwaru demu hapa kinitahani flani. Una mind you. Hani vani mwamba kiwalu kimemshika na mindi maisha sini fani utashikwa na kiwalu mpaka kinitahani unamteka na Subaru mimi niko na Nissan sani ni fani na mabishte wa pame anakwambia unamteka na Subaru fulani afu mimi niko na Nissan sani mzee kinyamwezi kabisa mzee kitu gani unamteka na Subaru mimi niko na Nissan sani ni fani na mabishte wa Pamela wamekaa na sisi tumefurahi sijui mbona wamejam msimu wa July kila Mabishte wa Pamela wamekaa na sisi tumefurahi fulani hivi. Mbona amejam? Yaani sisi tuko happy nini? Afu mabishte wa Pamela fulani wamejam fulani. I don't know what's popping I'm saying. Show what you got bro. Wamekaa na sisi tumefurahi. Sijui mbona wamejam. I don't know. Msimu wa July kila chalia na madam. Na simu si reply hata ipigwe na madao. Na masponyo kuchachisha ni matao tao. Brayo ajai lalisha ni mabao pao. Tuko dunda utadhani yako kwao kwao. Kufaragiza utashindwa Johnny hao. Ukinicheki hivi nina shida kama huwezi. By the way verse ya nani ya ndovu kuu ya kinyamwezi zaidi mzee nimeimani. Mjuju vile kume chrome. Legalize na safisha na colon nilipoteza kiso siwezi rudi home siwezi rudi home siwezi rudi home nilipoteza kiso siwezi rudi home siwezi rudi home siwezi rudi home after kulegalize na safisha na colon Acha, e bwana kinyambo kabisa sort of man, you know, say Breeder LW pamoja ndovu kuu, siwezi nyimbo inaitwa Sirudi Home remix au sio? Kumbe nimeona kulikuwa na yenyewe original, sijapata time nilikuwa sijamjua ile final, kisha mjua man itabidi nipitie ule mwezi wake. Viva ni boy Vanna Sagari Souza, I told you, it's all about review, it's all about video reaction, another day, another reaction. Make sure to subscribe kwenye channel ya man itakuwa umetisha sana. Usio bwana, pia subscribe channel ya Viva ni boy Vanna Sagari Souza, ni follow Instagram, TikTok, Snapchat at the Vanna Skaka, ni DM na mbe Viva ni boy Vanna Sagari Souza. Home. You know, but I'm bounced.